every year. Kila mwaka homa ya ini inayosababishwa na virusi inaua zaidi ya watu milioni moja na zaidi ya watu milioni tatu wapya wanaambukizwa. Tunajua namba hizi ni za chini ya makadirio, mamilioni ya watu ulimwenguni kote wana homa ya ini ambayo haijatambuliwa na ambayo haijatibiwa. Mara nyingi ugonjwa huendelea bila kutambuliwa mpaka dalili zinakuwa mbaya. We now have better tools than sasa tuna zana bora zaidi za kuzuia, kutambua na kutibu homa ya ini. Duniani kote WHO inaunga mkono nchi kupanua matumizi ya zana hizo ili kutokomeza homa ya ini na kuokoa maisha.